Hindi ward MCA James Njaga and his family survived attack by unknown assailants at Nyongoro, Lamu. They were rescued by special forces in the area. That's news update, mpenzi mtazamaji, kutoka pale Nyongoro. Mpenzi mtazamaji, kutoka county ya Lamu. Inasemekana ya kwamba kuna shambulizi ambalo bila shaka limeweza kufanyika pale, na zaidi ya mtu moja ama mtu moja ndio ameweza kuwa. Inasemekana MCA alikuwa akisafiria gari hilo wakiwa na familia yake. Ukitazama taswira yenyewe inaonyesha jinsi ambavyo gari hilo iliweza kupigwa risasi pale, mpenzi mtazamaji, kitu ya kustaajabisha sana. Na kisha mpaka sasa, mpenzi mtazamaji, yule MCA ameweza kupelekwa pale wakiwa na familia yake, wameweza kupelekwa pale hospitalini. Na baadhi ama mambo ambayo bila shaka inasemekana ni ya kwamba al-shabaab ni kana kwamba wao ndio waliweza kuonekana ama waliweza kuonekana, na ikasemekana ni al-shabaab walikuwa hapo ama ndio wameweza kutenda hilo heinous attack ama tendo kama hiyo. Mpenzi mtazamaji, hebu msimu huu sasa tunapoenda ama karibia Christmas pale, jinsi ambavyo ni sema tuwe makini sana. Hata hivyo, mpenzi mtazamaji, tutazidi kwa julisha mengi zaidi hapa ndani ya Kenya Update News.